Yes, mana mambo vipi, ujambo na karibu media kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa updates zetu zote ambazo ziko na trend hapa Biomedia kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mtandao mbalimbali kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya bwana mkubwa Alikiba bana CEO kutoka King Music na CEO wa Clouny FM bana kuunga mkono kauli ya bwana mkubwa Harmonize juu ya yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mtandao jamii kati ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond Platnumz, ya kwamba Harmonize bana amekuwa ni mtu ambaye akimlalamikia bwana mkubwa Diamond kutokana na tambo ambazo anajitamba kwa mtandao hiyo jamii, kuonekana kwamba kama vile bila Diamond Platnumz asingekuwa Harmonize, kwa maana kwamba kumtoa Harmonize imekuwa kama vile sababu kwa bwana mkubwa Diamond kuizungumza kila siku mtandao jamii, kuonekana kwamba Harmonize yuko chini ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba bila Diamond asingekuwa huyu Harmonize ambaye tunamuona hapa. Na hii kauli bana alizungumza bwana mkubwa Diamond bana msiku ya juzi bana kwenye usiku wa Serengeti huko Dar es Salaam bana viwanja vya Posta bana, kwenye show hii ambayo alifanya bwana mkubwa Diamond bana katika usazima la kupromote bia aina ya Serengeti, ambapo Diamond alikula shavu bana. Alisikika Diamond kuzungumza kusema kwamba yeye ndiye ambaye amemtoa bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba bila Harmonize bana abini bila Diamond asingekuwa huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa bana. Maneno alikuwa mengi kwa jamii, kila mtu alizungumza lake juu ya haya, wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz bana hakuzungumza kwa ubaya, alizungumza tu kitu kizuri, kwa maana kwamba kila mtu anafahamu hapa Tanzania kwamba Harmonize bana ujio wake hapa mjini, kwa maana kwamba kila mtu kufahamu aina muziki ambao anaimba bwana mkubwa Harmonize imetokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba bila Diamond kumshika mkono ndugu yetu Harmonize kusingekuwa na huyu Harmonize ambaye tunamuona hapa sasa, au ni sababu ya bwana mkubwa Harmonize kuliact. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba ni kweli Diamond Platnumz kitu ambacho anafanya sio kizuri, kwa maana kwamba kama amemtoa mtu basi ibaki tu kwamba yeye mwenyewe kushukuru, na vile vile Mungu ndiye ambaye anatakiwa abaki tu kutengeneza mazingira ya kuwashukuru wale wote ambao wametengeneza mazingira ya kubebana, kwa maana kwamba yeye Mwenyezi Mungu alishatengeneza hayo mambo ya kwamba sisi binadamu swala kusaidiana ni swala ambalo linatakiwa, kwa maana kwamba unapomwona binadamu mwenzio ana matatizo, ana shida ambayo unaweza kumshika mkono, basi unaweza kumnyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata maandiko ya Biblia bana yanakataza swala zima la kumsifia mtu ama ni kumsaidia mtu alafu unaanza kujisifia ya kwamba umemsaidia. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz imeonekana kwamba kama vile anajisifia kutaka kumtengenezea mazingira ya Harmonize, kuonekana kwamba bila yeye Diamond Platnumz asingekuwa Harmonize, na anashindwa kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alimweka bwana mkubwa Diamond ili iwe njia kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo imeonekana kwamba kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond kama vile anajisifia tu kwa mtandao wa kijamii kwamba kama vile anamshusha bwana mkubwa Harmonize, na hii ni kutokana na Harmonize bana kujishusha siku kadhaa zilizopita kutengeneza mazingira ya kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, kumaliza zile tofauti zao, kwa maana kwamba beef lao likawa limekwisha. Kwa hiyo huenda kwa labda Diamond aliona udhaifu wa bwana mkubwa Harmonize ya kwamba bila yeye Diamond Harmonize si kitu, na ndio maana akaamua kuzungumza kauli kama hiyo. Hapo baadhi ya mashabiki ambao amezungumza juu ya kumuunga mkono bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho amekizungumza. Sasa mapya yameibuka bwana siku ya leo. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana CEO wa King's Music na CEO wa Clouny FM bwana kuzungumza kusema kwamba ni kweli bwana kumekuwa na watu ambao wanatengeneza mazingira kujisifia kwa mtandao jamii, kuonekana kwamba wao ndo sababu ya watu wengine. Sasa hichi kitu sio kizuri bwana, hata kwenye maandiko ya dini yanazungumza kwamba sio vizuri kujisifia endapo kama umemsaidia mtu. Kama umemsaidia mtu, fahamu ya kwamba hiyo ni sehemu ya kwamba Mungu ameamua uwe njia ya kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo isiwe sababu ya wewe kuizungumza kwa jamii kuonekana kwamba wewe ndo kila kitu, kwa maana ya Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kushusha muda wote hicho ambacho amekupatia. Kwa hiyo endapo kama utashuka, utategemea kwa wale ambao umewasaidia. Sasa kama umekuwa ukiwazungumzia vibaya kwa jamii, unasema kwamba nani ambaye atakayepoteza muda wake kukusaidia wewe ambaye umekuwa ukimsimanga kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza hizi shit za kuonekana kwamba umemsaidia. Ni kitu ambacho sio kizuri, kwa maana kwamba mimi nimesaidia watu wengi sana, lakini huwezi kusikia nimezungumza kwenye jamii kwamba sijui nilimsaidia fulani, nimemsaidia fulani. Sio kitu kizuri, kwa maana kwamba ibaki tu mtu mwenyewe kwenye moyo wake appreciate kwamba bila mchango wako asingeweza kufika hiyo sehemu. Sasa kwa hiki ambacho akizungumza kiukweli sio kitu kizuri, na inabidi ya kwamba kama vile mtu mwenye misingi ya imani, mwenye misingi ya dini, inabidi ukae utafakari kwa hiki ambacho unakizungumza. Unaweza kaona kwamba umezungumza katika swazima la kama vile kujiona kwamba umewasaidia, tukatai kwamba umewasaidia, lakini ukweli ni kwamba kwa wale ambao wanayapokea leo unayozungumza, wanayapokea kwa namna hipi? Kwa hiyo inaonekana kwamba kama vile unawasimanga hivi kwa hiki ambacho umekizungumza, wakati wa kuwa wewe mwenyewe umepewa na Mungu ili uweze kuwasaidia baadhi ya watu. Mungu akukupa ili ukae nacho, ili Mungu amekupa uweze kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo swala la kumsaidia mtu mwenye uhitaji ni jukumu lako, na wala usitengeneze mazingira ya kujisi
kumsifia baada ya kuonekana kwamba umemsaidia mtu fulani kwa hiyo ambacho umekifanya bwana, sio kitu kizuri na sio jambo jema. Sio hilo tu, nimeona hata kwa mtandao wa jamii kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kusema kwamba hata Clown Media ya kwamba mimi nimefungua Clown Media kwa kupewa support ya mtu mwingine, kwa maana kwamba bila jina la yule mtu isingekuwa hii Clown Media. Labda tu niwaambie kwamba Clown Media itabaki kuwa Clown Media siku zote, na Clown Media imesimama kama Clown Media na wala haimtegemei mtu yoyote, kwa maana kwamba hii idea ya mimi kufungua Clown Media nilitoa kwenye kichwa changu, na wala sikumuona mtu fulani ndo amefungua media yake ili mimi nifuatilie kile ambacho amekizungumza. Naomba pia hayo mambo niweke sawa, kwa maana kwamba nimefungua Clown Media kwa akili zangu ambazo zimenituma ili niweze kufanya haya, kwa maana kwamba naamini hii ni biashara na pia itakuwa ni support kwa baadhi ya watu ambao wenye uhitaji. Ndio haya mambo ambayo tunayazungumza, na wala hutokuja kunisikiliza hata siku moja nikizungumza kusema kwamba sijui mtu fulani ametoka kupitia mimi bana. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa hata kwenye upande wa imani bana. Ni kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Alikiba bana, CEO wa Kings Music, kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa jijini kwetu Tanzania ambacho anakimiliki yeye mwenyewe bwana mkubwa Alikiba bana, kinajulikana kwa jina la Clown FM bana, juu ya haya ambayo anaendelea kwa kijamii baada ya kuulizwa hilo swali ya kwamba anaonaje mtu anapomsaidia mtu mwingine alafu anajisifia kwa mtandao hiyo kijamii kuonekana kwamba bila yeye sio yule mtu si kitu. Kwa hiyo Alikiba aliamua kujibu hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi wa Global Media, kuonekana kwamba kama vile akupendezwa na kauli hii ambayo huyu mtu ameizungumza, kuonekana kwamba kujipa umwamba kuliko wengine. Na wengi wamesema kwamba hii kauli bwana ndugu yetu Alikiba bwana bila kuficha moja kwa moja amenyoka bwana mkubwa Diamond bwana, kwa sababu Diamond ndiye amezungumza kumwambia bwana mkubwa Harmonize bila yeye asingekuwa huyu Harmonize, na kusema kwamba anamhitaji awepo kwenye miaka 15 bwana mkubwa Diamond bwana kwenye game tokea aingie kwenye industry ya muziki bwana, kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kunda hiyo ya kijamii bwana. Nazani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba kumchana makavu bwana mkubwa Diamond bwana, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya jamii kuonekana kwamba anajipakulia minyama kwa swala zima la kumtoa bwana mkubwa Harmonize Levan na wasanii wengine, kuonekana kwamba yeye ndo kila kitu na sawa ya kwamba Mungu alimpatia ili aweze kusaidia wengine. Drop ya comment hapo chini kama hiki ambacho amezungumza Alikiba unaungana nacho au unaungana bwana mkubwa Diamond kwa kila ambacho amekizungumza. Tafuta channel yetu leo, I hope you enjoy mambo kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali za kuna trend hapa Baba Media. Kitu ambacho tunakuomba ni kuendelea kusaidia nasi bana kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia zaka tano notification kwa bendala ya kengele, itakuwa ni sana kupata mafunzo ya zetu zote ambazo ziko na trend hapa Baba Media kwa wakati bana. This is the voice of Barry, just Andrew the most expensive reporter from Baba Media, back in and see for more update.